A mother of five in Kisii County is appealing for financial and material support from well-wishers to have her four-year-old quadruplets join school this July. Beatrice Nyangaresa says the quadruplets, born in March 2017, face challenges on acquiring school necessities, including, among others, uniforms and pairs of shoes. Beatrice Nyangaresa, age 29, is a mother to five children. Her firstborn child is age 9. Beatrice gave birth to quadruplets in March 2017, raising excitement among area residents, including local leaders. But the bundle of joy is turning out to be a bundle of emotional distress. Nyangaresa needs well-wishers' support in educating her four-year-old quadruplets who are set to join PP1 this July. Kura nayo kupata vile sina kazi na bwanangu anafanya kwa duka. Ni kazi ngumu kupata. Sasa hata mmoja akishikwa naoma tu hivi, mwingine ndio huyo na yeye anashikwa. Malali ikimpata, ukichukua mmoja hospitali ukirudi utapata mwingine na yeye amegonjeka. Ni kazi ngumu kuwalea hawa watoto. Nyangaresa says her husband lost his job amid the COVID-19 pandemic and they are already struggling in providing basic needs for the family. They are calling on well-wishers to provide quadruplets with school necessities, among them uniforms, pairs of shoes and bags for school. Saidia. Lakini sikupata hiyo usaidizi. Sasa imekuwa kibarua kigumu kuwalea mpaka nimewafikisha hivi. Sasa imefika umri wa kwenda shule. Nimejaribu kusave pesa senye ninapata kidogo. Lakini astatosa. Kununua mauniform, viatu, vitabu. Sasa imekuwa ni kibarua kigumu kuwachukua shule kusi. Hawa watoto wanne kuwachukua shule once. Nakuwa ni kibarua kigumu. Mzazi, unaona ukiwa na mtoto mmoja una uko na shida sana upate pesa ununulie mtoto wako mmoja viatu, uniforms, ununue vitabu, ununue begi. Hapo inakuwa changamoto kubwa. Sasa sembuze hawa wanne na mzazi hana kazi. Mama yao ako kwa nyumba anawalea. Bwana wake yeye ni vibarua tu anaenda. This comes even as another mother out Kenyans after she delivered a set of five babies made this month at the same hospital, recently attracting promises of support from well-wishers, including local leaders. One of the babies has since died.